shilingi 1,300 na hiyo nyumba mwisho inakuwa nyumba yako. Saa hizi hapa Kibera unalipa shilingi 1,500 nyumba ambayo ni ya mabati, haina choo, haina maji, na hiyo nyumba haiwezi kuwa yako hata ulipe miaka miangapi. Lakini hapa sasa tutawapatia nafasi ya kuwa home owners. Nyinyi mtakuwa wenyeji hapa. Tunaelewana jameni? Na mbali na hii mradi ambayo inaendelea hapa, tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 1,015 hapa kwenu. Hapa tunaanzisha project kama hii mara mbili ya hii ambayo iko hapa, nyumba 1,015, na tunahitaji vijana zaidi ya 1,015 wengine wakuje hapa wafanye kazi. Mnanielewa? Mimi nataka niwaeleze vile vile, ile nyumba ingine iko hapa, hiyo mahali kuna ekari 22,000 pia, na pale tumeweka enumerators wana enumerate wale wanaishi pale, kwa sababu nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi vijana hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum, iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Hapa wacha niwaeleze. Hapa nyumba iko nyumba ya shilingi 1,300, iko nyumba ya rumbili iko na 1,400, na iko nyumba room 3 pamoja na jikoni, pamoja na choo, pamoja na bafu shilingi 1,600.